itabidi uweze kuviangalia. Katika kujiandaa, maanake kuna vitu ambavyo itabidi uweze kufanya nini, kuviangalia, na hivyo vitu ambavyo unatakiwa uweze kuviangalia ni kama vile, cha kwanza, jua product ambao wewe kama wewe unaenda kufocus nayo. Kampuni ya Forever tuna product nyingi sana, but huwezi deal na hizo product zote, kwa sababu utaweza kujiconfuse mwenyewe kwa kujua nini niweze kuzungumza, nikikutana na wewe niweze kuzungumzia nini. Kwa hiyo lazima uko upande wako understand ni product gani ambayo unaenda kudeal nayo. Lakini kitu cha pili, lazima uweze kujua faida vizuri ya hiyo product ambayo unaiwekea focus. Ukishajua, maana yake itakujengea confidence ya wewe kushare na mtu yoyote popote pale ambapo unakuwa, kwa sababu tayari ni kitu ambacho wewe kwa upande wako unakifahamu deep. Lakini kitu cha tatu, jua price ya kile kitu ambacho wewe unaweza kufanya nini, unachoweza kudeal nacho. For example, umekutana na mtu, umemuelekeza about the product. At time ambapo unahitaji kujua price, you want to know like, ngoja niangalie price list, labda ngoja nimuulize leader, labda ngoja nifanye nini. Mtu ambaye unazungumza naye automatically atajua huyu mtu hayupo serious. Kwa lazima tu atabidi atakukubalia kwa mazungumzo kwa wakati, lakini ataondoka akiwa na doubt ya maswali. Lakini kitu kingine cha nne, wewe kwa upande wako uwe smart, kwa sababu unapata watu wa kufanana nao. Kama wewe kwa upande wako utakuwa alafu, manake automatically hata unavyokuwa ukiapproach, utamapproach mtu ambaye wewe kwa upande wako umemzidi. Hauwezi ukawa alafu ukaenda kuapproach mtu ambaye yuko smart, kwa sababu automatically appearance yake tu huyo mtu itakutoa wewe kwenye confidence. Kwa utajikuta kwamba ile confidence ya kuzungumzia hata ile product inakuwa down. Utaenda kuzungumza tu, lakini mwisho wa siku unavyotoka mwenyewe, you know like, hapa sijafanya chochote. Lakini kitu cha pili ambacho ni muhimu kukiangalia ni kuangalia milango ya mauzo. Hauwezi toka tu straight moja kwa moja, labda umejiwekea mpango wa kusema leo nitatembea Toshum labda Kariakoo. Nikienda Kariakoo, nikifika tu concept ya kwanza unaanza kusema kwamba yani nimekuja kuwauzia. Automatically hayupo mtu atakayekuwa anataka kufanya nini, kukusikiliza. Kwa nini? Mtu anataka aweze kuona wewe kwa upande wake unathamini, wewe kwa upande wako unajali. Na katika kujali, Tanzania tumerahisishiwa. Hakuna, hata kama wewe humfahamu mtu, lakini edei tu umemsalimia mtu anajisikia like wao. Yani ukiangalia kuna namna fulani ya kutengenezea urahisi, hata ukitaka kufanya mazungumzo na mtu, namna ambavyo wewe utaweza kumsalimia ukasmile, yeye kwa upande wake inaongeza asilimia kubwa zaidi kukusikiliza wewe, kwa sababu tayari anapata nafasi ya kuweza kutekwa na vitu vidogo sana. Kwa unaweza ukachagua salamu ambayo utakuwa unapenda kuitumia, labda habari yako, hali yako, labda kazi zinaendaje, labda nimefurahi kuonana na wewe. Integemeana na approach yako wewe kwa upande wako, wewe kama wewe upo mazingira gani, na hiyo siku umejiongelea kwamba utaitumia approach gani. Mfano kama mimi juzi nilipopata nafasi ya kupita Kariakoo, yani kitu ambacho mimi nilikuwa naanza nacho, nikawa napita pale nasalimia, habari ya leo, hope mnaendelea vizuri. Integemeana na group ya watu niliokutana nao, sometimes wanaweza kama mmoja, sometimes wanaweza kama wawili. Naelezea kwamba lengo langu leo nimepita Kariakoo kushare na watu namna gani wanaweza kuboresha afya, huku wakiwa wanaendelea na majukumu yao ya kazi. Kwa hiyo statement niliitumia kwa watu wengi sana, na niliona inaletea matokeo. Kwa watu wako upande wako, unavyokuwa unasemea labda leo target yangu ni kushare na mtu yeyote naye kutana naye. So kitu cha kwanza utajiandaa, utakuwa smart. Kitu cha pili, utatengeneza maneno yako ambayo utayatumia siku hiyo kuzungumza, ili upate nafasi ya ukilizungumza neno moja kwa muda mrefu, maana unajitengenezea ile confidence ya kulizungumzia popote pale ambapo utakapokuwa. Lakini identify needs unayopata nafasi ya kuzungumza naye. Mfano hii inazungumzia lise, labda umeweka appointment na mtu kwamba today tuonane tuweze kupata nafasi ya kuzungumza about afya. Labda umekutana naye, unapenda uweze kufahamu about kile unachokifanya wewe, lakini lengo kubwa ushafahamu kwamba ana changamoto. Kitu cha kwanza ambacho mimi nitakushauri au ni ambacho huwa nakifanya ni kupata nafasi ya kumuuliza yeye, yani kupata nafasi ya kumtengenezea mazingira yeye kuwa mzungumzaji mkubwa kabla ya mimi kuwa mzungumzaji. Kwa hiyo nitahitaji kuweza kuielewa changamoto yake ipoje, ili ile changamoto nitakavyoelewa mimi nipate nafasi ya kujua key point yangu mimi itakayonifanya niweze kuchukua mauzo kwake ni ipi. Lakini kitu cha pili,
pata nafasi ya wewe kama wewe kuna hili swali nasema ungependa kuboresha nini kwenye afya yako, yaani mpate na mtengenezee mazingira yeye ya kuzungumza, apate nafasi ya kujiachia, awe free. By the time kwa upande wako mpata nafasi ya kumfanya client au mpata nafasi ya kumfanya mteja aweze kuwa free kuzungumza kwako, atapata nafasi ya yeye kuwa wazi kwa chochote kile ambacho yeye anatamani kukitatua. Na ukipata nafasi ya kuzungumza na mtu ukaona mpaka unaondoka amesmile, amefurahi, au time anazungumza kuna mazingira fulani yanaonyesha kwamba amefurahi, mimi waga najipigia tiki kwa upande wangu kwamba hapa nimepata nafasi ya yani ya kuconnect zaidi na huyu mtu. That's why amepata nafasi ya yeye kuweza kuonyesha hata ile tabasamu na kuonyesha okay, kumbe kitu ambacho umekizungumza hakika kinaweza kikanisaidia mimi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usimpe solution mteja kama kwa upande wako hujapata nafasi ya kulielewa tatizo lake lipoje, kwa sababu utajikuta kwa upande wako unaenda kumsikiliza, lesi una stress au hujauza, automatically utapata nafasi ya wewe kuwa unazungumza na yule mtu kwa lengo kubwa zaidi la kutaka kuuza. But kitu ambacho nitakuwa ujue kwamba unapoenda kuzungumza na mtu face to face, haujaenda straight kwa ajili ya kutaka kumuuzia huyo mtu, mpata na umeenda kumtengenezea ile trust ya yeye kuamini ya kwamba hiki kitu ambacho Nestora anadili nacho ni safe, ambacho next time naweza nikakihitaji na kwa wakati wowote nikikihitaji nitampata nani? Nestora. Lakini kitu cha nne ambacho pia ni very important, present solution, lielezee tatizo. Na by the time unaelezea ile tatizo ambalo ulipo nalo wewe, ndio pale unaweza ukaconnect na ile product ambayo wewe unaweza ukadili nalo, kwa sababu tayari ushapata nafasi ya kujua yeye kwa upande wake ni maumivu gani anayoyapitia. Ushapata nafasi ya kujua yeye kwa upande wake nini kinachompusha atake kufanya maamuzi. Kwa utajikuta kwa upande wake inakuwa easy zaidi kwenye kuja kuconnect na zile faida za product ambayo wewe unataka kuweza kufocus na wewe una focus nayo na yeye aweze kuitumia. Kwa sababu kumbuka, mteja hataki tu kununua bidhaa, mteja ananunua benefit ya ile product ambayo uko nayo. Na good news, tunapoelekea tutapata nafasi ya kujifunza kitu kingine ambacho kinahusu immunity system. Kwa hiyo ukishapata nafasi ya kuelewa, ukapata nafasi ya kufocus na kile kitu ambacho wewe kwa upande wako unadili nacho, itakuwa easy zaidi kwenye kuconnect ukishafahamu changamoto na advantage ya hiyo product ambayo unadili nayo. Kwa at the end of the day inakuwa easy zaidi katika kuuza, kwa sababu hatupati nafasi ya kuuza product ila tunauza benefits ya hiyo product aliyonayo. Sababu ukiondoka na mindset ya kutaka kuuza tuashumu tu aloe vera. Aloe vera ukiondoka hapa na mindset ya kusema okay, nataka niende nikauze aloe vera kwa mtu yote nitakayokutana naye face to face. Aloe vera pekee yake ni 85. So mtu akiona ile bottle ya aloe vera haujampa value, kwa nini atumie aloe vera na ina advantage gani? Automatically ni ngumu sana kuitoa ile 85 kwa haraka, kwa sababu ataona like anapata kununua kitu ambacho ni kidogo kwa sababu hajajua value yake. Lakini ukishaielewa ile product vizuri, ukapata nafasi ya wewe kama wewe kuzungumzia benefit kwa client unazungumza naye, inakuwa rahisi zaidi katika kufanya nini, kuweza kuuza, na yeye anakuwa mgumu katika kuuliza maswali kwa sababu anakuwa ananunua advantage ya ile product ambayo umefanya nini, umeweza kudeal nayo. Lakini kuna kitu kingine cha tano ni closing. Hapa kwenye closing ndio kunakuwa na ugumu kwa watu wengi. Unaweza ukajikuta okay, umepata nafasi ya kuweza kuwa vizuri, umeconnect na watu, umepata nafasi ya kuidentify challenge, umepata nafasi ya kupresent solution, lakini shida inapokuja kwenye closing, kwenye mteja atoe pesa, hapo ndo kuna shida. Watu wengi, and I believe ni kwamba si kwamba tunaogopaga katika kuiongelea, ila tunachukuliaga rahisi. Mteja ataona kama ni expensive kile kitu ambacho umekiadi, but good thing ni kwamba by the time kwa upande wako ume-identify challenge yake, ume-present challenge yake, hiyo confidence ambayo upo nayo ndio inatakiwa uje uiapply kwenye closing, kwenye kumtajia price, kwenye kumtajia nini ambacho anapaswa atumie ili kiweze kumsaidia. Na hapa kwenye kwa kupata nafasi ya kuclose, usiseme, yani usimpe ile hali ya yeye kuona like ana muda mkubwa sana wa kujipanga, ana muda mkubwa sana wa kuja kuzichukua hizo bidhaa.
mtengenezee kwenye closing, jaribu kuwa na tips tofauti tofauti ambazo zinaweza kazi apply. Inaweza kama maybe ni kumtengenezea tatizo kubwa zaidi ili yeye apate nafasi ya kufanya maamuzi kwa haraka. Mfano ni mwanaume ambao unafahamu ana changamoto ya kiafya na umekutana naye, umefanya naye mazungumzo kwa ajili ya hiyo changamoto, maanake unahitaji uweze kumpa ukweli kwamba hiyo changamoto ulionayo baada ya muda fulani itapelekea changamoto fulani. Let's say labda ni mwanaume ana miaka 40, anakutana changamoto ya nguvu za kiume zimepungua. Mpe ukweli wa kwamba baada ya muda mchache usitegemewe, usishangae kukutana changamoto ya kansa, kwa sababu itakusababishia wewe kwa upande wako kujikuta kwamba immunity itakuwa down, at the end of the day inakuwa easy kukutana changamoto za prostate na kadhalika. Kwa yeye anakuwa anapata nafasi ya kujiweka ya kumbe, kuna changamoto zingine kubwa zaidi zinafuata endapo kama sito make decision today kufanya nini, kufanya maamuzi. Lakini kitu kingine ambacho mimi naweza nikakishauri, whenever tupo na product nyingi sana, but si lazima kuweza kudili na product ambayo kila mmoja anaweza kadili nayo. Jitengenezee package zako wewe. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilitengeneza packages ambazo zipo katika mfumo wa herufi ambao kulikuwa kuna A mpaka F. Kwa mtu anapata nafasi ya kuchagua yeye kama yeye balance yake ipoje. Sasa naweza nikaanza labda package full 560,000, labda nusu package labda utaipata kwa 490,000, au yani quarter package utaipata kwa 260,000, global package utapata kwa 180,000, ili kupata nafasi ya kumfanya client ambaye anazungumza naye asijione like nimegawa makundi ya kwamba hizi product watumie watu ambao ni high quality tu. Hapana, mtu yoyote anaweza kupata nafasi ya kutumia, na wakati wao anavyotumia anapata nafasi yeye kuendelea kuona results ambazo zitamsaidia zaidi. Ila kweli kwa si recommend mtu achukue product ikiwa moja, but kwa maana nimegawa package ambayo inaweza kaanzia product 2 na kuendelea. Kwa hiyo ni mimi, lakini wewe unaweza kaangalia kitu gani ambacho kitafanya kazi kwako. Sababu kitu nakuja kukizungumzia, maana mimi kwa upande wangu nimekuwa nikiona kikinipa results kulingana na namna ambavyo nimeweza kuangalia list ya client wangu ambao nimekuwa nikidili nao wapoje. Kwa hata ninavyoongea na mtu niliyokutana naye online, the same nitakayoongea nayo mtu ambaye nimekutana naye face to face. But uzuri ni kwamba mtu ambaye nimekutana naye face to face ize zaidi kufanya maamuzi ya kununua product kwako, kwa sababu tayari asha connect na wewe face to face, ashatengeneza trust na wewe, na ukifanikiwa huyo mtu kumuongoza vizuri, hakika wao wanaleta referral nyingi, ambazo hizo referral zinakufanya kwa upande wako unajikuta kwamba kuna yale mauzo unayofanya bila kuwa na stress yoyote, kwa sababu mtu anaenda kukiongelea kile kitu like kama wewe ulivyoweza kwa nini ulivyoweza kukipresent kwake. Kwa hata wewe kwa upande wako jaribu kuangalia unadili na product, unadili na product gani, hizo product unazo deal nazo means kwamba upate nafasi ya kuziwekea katika package. Unaweza kaa katika package yako ikawa full, unaweza kaa package yako ikawa nusu, lakini wewe kama wewe ndio unayekuwa unajua kabisa mteja akihitaji package hii, lesa anahitaji package ya 285,000, ukijua kabisa kwamba bidhaa gani atakazozipata kulingana na ile elimu ambayo wewe kwa upande wako umeipata kwa kuzisoma hizo bidhaa na kuzielewa vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu kukiunderstand, pia kuna makosa ambayo huwa tunayafanya, na hayo makosa ukipata nafasi ya kuyaelewa ni vizuri kuyakwepa, kwa sababu yatakusaidia zaidi wewe kwa upande wako kujikuta kwamba namba yako inaongezeka, inakuwa ni kubwa, hatimaye unaweza kujikuta kwamba inakuwa so challenge tena kwenye kudili na ile soko la wewe la face to face, kulingana na namna ambavyo umeamua kujiposition. Sasa hayo makosa unajikuta kwamba leo umekutana na client face to face, but wewe ndio unakuwa unazungumza sana kuliko yeye kuelewa changamoto yake ipoje. Ndio mtu utakuta kwa upande wako unazungumza like kama nakusikia, lakini hakika yani hayupo pale. Kwa mimi kwa kitu ambacho wanakifanya, huwa na kawaida ya kumwangalia mtu straight usoni ninapokuwa nazungumza naye, ili kujua huyo mtu nitahitaji kumpa muda wangu, au huyo mtu nahitaji tu kama nimetembea hiyo siku labda nipo kitaa. Yani unaweza kukuta kuna mtu namwachia tu kipeperushi kwamba okay bro, unaweza ukakisoma hicho kipeperushi, kama utakutana na kitu chochote kilichokufaa utanitafuta, kwa sababu unakuwa umeshapata nafasi ya kumuona huyo mtu kwamba hahitaji hata
kumwekea muda kuzungumza naye, kwa sababu ushapata nafasi kwa nini ya kumwelewa. Kwa hata wewe epuka hiyo kuwa mzungumzaji sana, but uwe msikilizaji. Itakusaidia zaidi kujikuta una connect na kuwa na watu wengi zaidi ambao watakuwa na wanatamani kuweza kukusikiliza. Lakini kitu kingine, kukosa kujiamini kwenye bei. Bidhaa zetu kwamba ni bidhaa ambazo ni high premium quality, ambazo ni expensive. Kitu chochote kile kilicho kizuri hakijai kuwaga cheapest. So hata unapokuwa unamtajia price, mimi kwa upande wangu huwa nakuwa na confidence the same, kwa sababu najua nilichopata nafasi ya kumwelekeza ni kikubwa zaidi kuliko price ambayo nakuja kuitaja. Kwa hata wewe kwa upande wako kuwa na confidence unavyotaja bidhaa, kwa sababu mteja kama ni mnunuaji atanunua tu. Mimi waga najifunza kitu kimoja, kwenye daladala unaweza kukuta kwamba nauli inaeleweka ni 600 au 700, lakini katika hiyo ya 600 kuna mtu anaomba discount. Umeona? Kiberiti ni cheapest sana, sio ni shilingi 100, lakini hiyo hiyo shilingi 100 kuna mtu anaomba nini? Cheapest. Anaomba nini? Discount. So watu hawawezi kufanana. Kwa hata wewe unapokuwa unamtajia price huyo mtu, mtajie tu, kwa sababu unaweza ukasema kwamba okay, ukapata nafasi ya kuwa na fia ya kumtajia price, kumbe hata ungemtajia price ndogo asingeweza kununua, kwa sababu angeona like ni expensive. Lakini kitu kingine ambacho wao tunakosea ni kwenye kufanya follow up. Kumbuka, utapata nafasi ya kuconnect na watu wengi sana wakati upo face to face. Hao watu utakao connect nao ni ngumu zaidi kuweza kuuza kwa wakati ambao tuna connect nao. Kwa utajikuta kwamba una watu wengi ambao unatakiwa uje uwa follow up kwa wakati mwingine. Kwa lazima uwe na njia tofauti tofauti ambazo utazitumia katika kufanya follow up. Mimi moja ya njia ambazo nazitumia kwa upande wangu inaweza kaa ni tofauti na njia zako. Kila mmoja ana namna ya kufanya follow up. Mimi napenda kupiga simu, kuzungumza na client, kuna mwingine anapenda kuchat. Mimi napenda kutuma message ya kumjulia hali, napenda kutuma message ya kumkumbusha vitu ambavyo atapaswa afanye ili apate nafasi ya yeye kuona sipo kwa lengo la kumuuzia. Kuna mtu mwingine atamfollow up wakati anataka kumuuzia. Kwa hata wewe upate nafasi ya kuona njia tofauti tofauti ambazo utazitumia kwenye follow up. Recently nimekuwa nikitumia broadcast. So nahakikisha mtu yoyote ambaye niliconnect naye before yeye hajanipa namba, nahakikisha na pata nafasi ya kumpa namba yeye, aisave, then yeye anipigie mimi ndio niisave. So hizi zaidi mteja kusahau kusave namba, lakini mimi ni ngumu kusahau kusave namba, kwa sababu I know nilienda kwa lengo la kutaka kutengeneza new contact zingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimekuwa nikifanya hivi karibuni. Sasa inakuta hata namba ya status inaongezeka, wale viewers wanaongezeka, kwa sababu huwezi ukampigia simu kila wakati, labda yupo busy, lakini by the time amesave namba, kuna wakati unaweza kutuma broadcast na akaona. Kwa hata wewe jaribu kufanya hicho kitu, kuhakikisha sio unampa tu flyers, sio unampa tu namba, sio unampa tu business card kwamba atakutafuta. Sometimes anaweza kukutafuta kwa wakati but asisave namba. Lakini kumbuka follow up itakusaidia zaidi kama huyo mtu unayemfollow up ana namba, kwa sababu itakupa njia tofauti tofauti za kufanyia follow up. Lakini kitu kingine ambacho tunakikosea ni kutaka kumuuzia kila mtu tunayekutana naye. Kumbuka, sio kila mmoja atakuwa ni mteja kwako. Kuna mwingine atakuja ataulizia then atadisappear. Kuna mwingine ataulizia atakupa negativity. Kuna mwingine anaweza akaja straight kwako ana hamasa ya kuhitaji product na akakupiga pia, kwa sababu sio kila mmoja atakuwa ni mteja kwako. So you need to understand kwamba okay, tunakutana na watu aina tofauti tofauti. So when you kwa upande wako focus, ili ujue kabisa hata kama mtu atanitafuta muda ukiwa umeenda, automatically ananitafuta akiwa anahitaji kutatua changamoto 1, 2, 3. Lakini kuna kitu cha kunote hapa kabla sijakaribia kumaliza na kuachia training nyingine. Face to face retailing sio kuomba mtu anunue, ni kumsaidia afanye maamuzi sahihi. Ukijenga mahusiano, mauzo yatakufuata. Kwa tunapokuwa tukifanya face to face, lengo la kwanza si kwamba nataka kumuuzia. Lengo kubwa ni kupata nafasi ya kumsaidia yeye kufanya maamuzi, kwa sababu unapozungumza naye unakuwa unamuona. Sisi unaenda kuzungumza naye mtu ana uzito mkubwa,
unavyokuta unaongea naye, namna anavyosema, namna ambavyo anapumua, kuna harufu mbaya unakutana nayo, yani you feel like yani unakuwa unaongea kitu kinachouma toka ndani. Unakutana na mwanaume ambaye yeye kwa upande wake ana changamoto hiyo, you feel like hivi ni yani visingizio gani anavyovitengeneza kila siku kwa kuandaa perform. So ile inakuwa inakusaidia zaidi kujikuta kwamba upande wako unamsaidia yeye kufanya maamuzi, kwa sababu unakuwa unaongea kile kitu kwa emotional. Yeye mwenyewe anaona kwamba okay, like huyu mtu ananionea huruma, huyu mtu anajali, huyu mtu anapenda mimi nikae sawa. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia zaidi kutengeneza uhusiano utakao kusaidia wewe, kuna wakati una uwezo wa kufanya mauzo makubwa kwa kupitia ile tu time uliyoiweka kwake aweze kufahamu. So mimi niwashukuru sana sana kwa kunisikiliza. Poleni kwa kukutana na changamoto tofauti tofauti. Ndio hivyo tunatumia social media.